وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. من أراد مونسا فالله يكفيه، ومن أراد حجة فالقرآن يكفيه، ومن أراد الغنى فالقناعة تكفيه، ومن أراد الموعظة فالموت يكفيه، ومن لم يكفه شيء من هذا فإن النار تكفيه. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة، ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا. أكرمنا بفضلك يا رب العالمين، واجعلنا من المقبولين، واجعلنا من المقبولين مغفورين لهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين، وبعد. Watukufu wa Islam, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabali saumu zetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu awasamee ndugu zetu waliotangulia tuliokuwa nao katika Ramadhani ya mwaka uliopita, wazee wetu, mama zetu, rafiki zetu, majirani zetu, na wengine wote katika jamii ya Waislamu wa kike na wa kiume. Tunamuomba Mwenyezi Mungu vile vile atuonyeshe njia iliyonyooka na tuweze kuifuata. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie mukhlisina mu'minina katika yale ambayo tunayoyafanya. Allahumma ij'alna mukhlisin, Allahumma ij'alna mu'minin. Watukufu wa Islam, leo ikiwa ni siku ya mwanzo kuanza darasa zetu katika Masjidi Salam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu tuko katika mwezi ulioteremshwa Qur'an, mwezi wa Ramadhan, nimependa biidhnillahi tabaraka wa taala nitaje baadhi ya durus ambazo insha Allah zitakuwa nafi'a, ma tataallaqu biayati alquran, durus ambazo zina mfungamano na aya za Qur'an, kwa sababu huu ni mwezi wa shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Katika aya hizo, katika jioni yetu ya leo, tumuombe Mwenyezi Mungu baada ya kuzisikia tuzifanyie tatbiq, kwa sababu bila shaka sisi ni mu'minin bil Qur'an, ni watu ambao wanaiamini Qur'an taba, kwa sababu ni moja katika nguzo za iman, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wal Qur'an kitabun min kutubihi subhanahu wa ta'ala allati anzalaha ala ibadihi. Qur'ani ni moja katika vitabu vinne ambavyo Mwenyezi Mungu aliteremsha ipate kuwa nuru kwa mitume na wale wanaowaongoza. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba lolote litakalokuja katika Qur'an Muislamu anapaswa kuliamini, na lolote litakalopita katika mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajib kwa mu'min awe na imani nalo 100% bila kupunguza chochote. Aya hizo tutasoma mbili tu, moja katika suratul Nahl na moja katika suratu Bani Israil. Sura mbili hizi ambazo zinafuatana, suratul Nahl na suratu al-Isra. Tukishatoa aya mbili hizo, baadaye tutazichambua kidogo tupate kupata ndani yake mauidha, kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Aya ya kwanza, a'udhu billahi minash shaitani rrajim,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa awha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli ath-thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Aya hii maelezo yake kwa ufupi inasema, wa auha rabbuka ila an-nahl, na alitoa maagizo, mwongozo Mola wako kumpa dudu anaitwa nyuki. Qur'anul Karim imetafaragha katika kuzungumzia baadhi ya wanyama au wadudu au ndege. Mara utasikia inataja kuhusu wadudu kama farash, yawma takunu aljibal kal'ihn almanfush, katika sura hii iliyozungumziwa majabali ambayo yatakuwa kama vipepeo au sufi. Mara Qur'ani inazungumzia kuhusu wadudu kama mdudu chungu, na mara Qur'ani inazungumzia wanyama mbalimbali, na hii yote ni kuonesha kwamba ndani yake kuna mazingatio katika kutaja wadudu hao au wanyama hao. Kwani kitabu hichi ambacho kimekuwa ni miujiza, makafiri wamekiri kwamba pamoja na matatizo yote yanayowakabili Waislamu, lakini kitabu chao ndio hicho hicho kimoja, hakibadiliki. Pamoja na migongano yote waliokuwa nayo Waislamu na tuhuma wanazopeana na mara nyingine hukufurishana hasa kwa misimamo yao waliokuwa nayo, lakini kitabuhum wahidun la yatabaddal wala yataghayyar. Na mmoja katika mustashrikina, watu wanaotafuta hasa kuwatia Waislamu katika makosa na kukitia aibu kitabu chao, anasema laqad tuftu mashariqa al-ardi wa magharibaha fi alam al-islam, nimezunguka mashariki na magharibi ya ulimwengu wa Kiislamu, nimekuta kwamba watu walikuwa na mizozo mikubwa katika mambo yao ni Waislamu, lakini wallahi sikupata Qur'ani 2, 3, 4 au zaidi ya moja. Kitabu chao ni kimoja na wote wanasoma kitabu hicho hicho na aya za Qur'an ndo zile zile, lakini haya yote yanathibitika katika kauli yake Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. Sisi tumeteremsha Qur'ani nasi tunaihifadhi hiyo Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameihifadhi Qur'ani kutokamana na midomo ya wajanja wanaotia nyongeza katika maneno na mikono ya watu mahodari wanaotia nyongeza kama walivyotia nyongeza katika kitabu cha Taurat na Injili na Zaburi. Qur'ani imefungwa, hakuna mtu anayeweza kuongoza vitu vyote hivyo au kuongeza. Na hivi sasa kumezuka wimbi kubwa la mustashrikina au nasara au yahud kuisoma Qur'an. Si lengo kwamba anataka kuongoka, la, liyushakkiku nnasa fi dinihim. Lengo lao wanataka kuwatia shaka Waislamu katika dini yao, kwa sababu wamejua kwamba katika Qur'an Mwenyezi Mungu kuna aya inasema ni qat'iyat na dhanniyat, hunna ummul kitab wa ukhar mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. Aya hizi ambazo kwamba zinazoitwa mushtabihati au mutashabihat wanazifuatilia Wakristo au manasara au maadui wa Kiislamu kutaka kuwa challenge Waislamu kwamba tizameni, kuna migongano, kuna mambo ambayo hayaeleweki, kuna vitu kama hivi. Kama si Waislamu wenyewe kukisoma vizuri kitabu chao, wengi wanaanguka katika migongano au masala mazito kama hayo wanayoyatoa Wakristo. Lakini kila wanapofanya mbinu mustashirikina za kutaka kuwatia shaka Waislamu katika dini yao, hoja zinarudi juu ya vichwa vyao, zinawamaliza wenyewe. Ujerumani imewahi kutokea, baadhi ya mustashirikina walisoma kauli yake Mwenyezi Mungu, qalat namlatun ya ayuha an-namlu dukhulu masakinakum
la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Aya hii Qur'an inasema mdudu chungu alisimama kuhutubia, akamwambia dada zake, enyi chungu wenzangu, ingieni katika mashimo yenu, asije katumia kilima cha la yahtimannakum. Hatama, kuvunja kitu kama kioo, kuvunja kitu ambacho kinaweza kuvunjika. Sasa Qur'ani imetumia lugha hiyo kwamba la yahtimannakum Sulaiman. Ikasema hapa tutapata moja katika njia za kuwatia shaka Waislamu kwamba Qur'ani imesema kitu ambacho hakilingani, kwa sababu mdudu huwezi kusema hatamta an-namla, umemvunja. Kwani ni kioo hiki hata kivunjwe? Kubreak unavunja kitu kama kioo au mashabaha. Kwa nini sasa Qur'ani iseme mdudu anavunjwa? Hasitumie lugha nyingine inawafikiana na umbile lake. Kwa hiyo wakawa ni wenye kulitafutia mambo mengine ili jambo kabla hawajali rise katika umma wa Kiislamu, kuwaonesha kwamba Qur'ani yenu ni lugha ambayo haichungi hata ufasaha wa kuzungumza wakati inapohutubia baadhi ya mambo. Wakenda wakachunguza sana baada ya kumpata huyu mdudu sisimizi, ambaye sisi katika Qur'ani anayekusudiwa hasa ni yule mkubwa anaitwa sangara. Katika jamii hawa wadudu chungu wakamchukua yule, wakamfanyia utafiti, wakakuta kwamba huyu sangara wakati ukimuua, kama utachukua ukucha wako umuue sangara na ardhi, utasikia kitu kinadata kama kioo kinavunjika. Wakasema hii itakuwa imeshatibuka, inaonyesha ni wazi kwamba umbile aliloumbiwa mdudu sangara ni umbile, material yake ni sawa sawa na kioo, na ndio maana Qur'ani ikasema la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hili likabatilika, hawakwenda tena kulirise, na ikawa ni sababu ya wengine kusilimu, kuona ni kitabu kweli cha miujiza. Kwa hiyo Qur'ani ni miujiza, na inapozungumza ibara za maneno na vifungu vyake inakuwa inachunga. Haitupiliwi tu, kila neno linatupiliwa tu, kila herufi inatupiliwa tu, hapana. Kila kitu kiko mahala pake. Kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Ni kitabu ambacho aya zake zimefungwa vizuri na ni za hekima kutoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu ambaye hana kasoro yoyote. Kwa hiyo tunapokuja kusoma durus za Qur'an al-Karim ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani yake kuna ibar. Kwa hiyo kauli yake Mwenyezi Mungu anasema wa auha rabbuka ila an-nahl, wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli ath-thamarati فاسلك سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. لماذا أوحى؟ kwani mdudu ambiwe auha rabbuka ila an-nahl? Kwani naye mdudu nyuki amekuwa mtume mpaka apate wahi? Yani auha bimaana alhama. Wanasema ulama at-tafsir, kumpa ilham. Sisi hatupati wahi, lakini tunapata ilham, shay'un yadkhulu fi qulubina wa fi uqulina. Ni kitu ambacho Mungu anakileta katika nafsi zetu, tunaona tufanye hivi na inakuwa taufiki ndani yake. Hii inaitwa ilham. Kitu kinaingia tu katika nafsi ya mdudu anaona afanya hivi kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ndo wahi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsi Mwenyezi Mungu ameipa wahi, sio wahi kama wa mitume, irshadi ya kwamba fuata hili au hili unavyopenda. Katika Qur'an sura nyingine Mwenyezi Mungu anasema bi anna rabbaka awha laha,
kwa sababu Mwenyezi Mungu Mola wako au halaha, sio wahi kama wa mitume kwamba atatokezea aseme min dhimni al-anbiya, katika mitume nao yupo mdudu huyu ambaye anaitwa nyuki. Nyuki ya kuwa mtume, japokuwa limetumika neno la auha rabbuka ila an-nahl. Mwenyezi Mungu amempelekea wahi. Wahi huu si wahi wa mitume, bali wanatafsiri, wanachuoni wa tafsiri kwamba ni ilhamu na hidaya na maagizo na amri na ramani na sika ya kupitia, kwamba pitia katika njia hii, fuata mambo haya. Kitu gani alichomwamrisha mdudu huyu? Anittakhidhi min aljibali buyuta, ewe nyuki, nyumba zako itakuwa katika majabali. Nenda kaishi katika majabali, baid minan nas. Majabali mara nyingi yanakuwa nje huko, hata akiwa mjini anaondoshwa, watu wanayavunja kwa ajili ya kujenga majumba yao. Wa minash shajar, na katika miti ndo maskani zako ewe nyuki. Wa mimma ya'rishun au mimma yuhayyi'un, na katika mizinga ambayo watu wanaiandaa kwa ajili ya kufuga nyuki. Hizi ndo zitakuwa sehemu zako ewe nyuki za kuishi. Thumma kuli min kulli thamara. Huyu nyuki huyu anayehutubiwa hapa ni yule malika wa kike, lakini yupo na Yaasub ambaye ni malik, ni king. Katika hao wadudu hao ambao kuna hekima kubwa ndani yake Mwenyezi Mungu kuwataja hawa na kutuelezea darsa hii pana. Thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula, kisha kila katika matunda, kula katika kila chakula ambacho wewe unakiona mbele yako ni halali yako. Kuli min kulli thamarat. Nyuki anakula kila anachokipata, haijalishi wewe kwako wewe ni kizuri au ni kibaya, yeye anachukua tu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula, fuata njia za Mola wako musakharatan, kwa kusahilishiwa na kufanywa wepesi katika mambo haya. Kisha baada ya kula chakula ambacho Mungu amekitaja, anasema yakhruju, inatoka min butuniha, kutoka katika matumbo yake. Hapa hakutaja Mwenyezi Mungu kwamba inatoka kupitia mdomoni au inatoka kupitia sehemu yake ya nyuma nyuki huyu, lakini ijtihadati za watu wako wanaosema nyuki anatoa asali kutoka katika mdomo, na wengine wanasema la, nyuki anatoa asali kupitia katika sehemu yake ya nyuma. Lakini hakuna uhakika wa hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia tu yakhruju min butuniha, kinatoka kutoka katika tumbo lake, kiwe kinatoka kwa nyuma au kwa mdomoni, lakini kinatoka tumboni. Sayyidina Ali katika kuizungumzia hii dunia kwamba ni kitu cha kupita, ni kitu ambacho kwamba kimedharaulika, sio kitu cha kuuana kwa ajili yake, sio kitu cha kugombania. Katika kuzungumzia ule udanaatu dunia na unyonge wake, anasema ya ibn Adam, ashrafu libasik, vazi lako kubwa ambalo ndo ashrafu libas unalolijivunia kulivaa, anasema ni luabu dudatin, ni denda la wadudu. Anakusudia kwamba harir ni nguo ambayo inatokana, ile material yake ni midudu fulani inatoa zile nyuzi zake. Kwa hiyo sisi tunatengeza nguo inaitwa harir. Sasa katika kukuangalia kwamba hii dunia ni kitu ambacho kwamba wewe binadamu ni kitu kilichokuwa duni, vazi lako la fahari lenyewe linatoka katika denda la mdudu. Kisha nasemaje, wa ashrafu sharabika minan nahl, na tena kinywaji chako kilichokuwa kitukufu zaidi kikubwa, min duburi nahl, kinatoka katika sehemu ya nyuma ya nyuki. Yani kukuonyesha wewe kwamba tizama, kama unaringa, vazi lako linatoka katika madenda na kinywaji chako kinatoka katika sehemu nyingine ambayo ni ya nyuki. Sasa tizama udanaatu dunia. Ala kulli hal, hatujui nyuki anatoa asali kupitia wapi, kwa sababu hata waliokuwa wanamchunguza wanasema yupo mmoja katika maskola waliopita aliwachukua nyuki akawaweka katika kioo apate kuona wanatoa vipi asali, lakini kila anapowekwa akichunguzwa hatoi ile asali.
mpaka akachukua mchanga akautia katika kile kio, ikawa dark, huwezi kuona kitu ndani. Baadaye ndo akatoa asali yake. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu, tena inatoka katika sehemu anayotoa asali. Asali yenyewe ni kinywaji ambacho rangi mbali mbali, asalun abyad wa asalun asfar wa asalun ahmar, asali nyekundu na asali manjano na asali nyeupe na nyinginezo aina mbalimbali. So hutoka ikawa imeganda, siku nyingine ikawa ni mada saila, ni nyembamba tu hivi. Mara utaziona zote hizi ni asali ambazo nyuki anatoa. Mukhtalifun alwanuhu, ni rangi na shikli mbalimbali. Fihi shifaa'un linnas, hii asali ni dawa kwa watu. Fihi shifaa'un linnas, shifaa'un linnas, ni dawa kwa watu. Je, ni dawa kwa maradhi yote? Baadhi yao wakasema hii ni dawa kwa maradhi yote, wengine wakasema la, ni dawa kwa baadhi ya maradhi ambayo ukinywa asali utapona. Na ndio maana imekuja kwa nakira bila alif na lam, wa shifaa'un linnas. Lao angesema fihi shifaa'un linnas kwa taarifu, ingekuwa dawa ya maradhi yote. Sasa kuna inqisam baina ulama almujtahidin. Wapo wanaosema kwamba asali ni dawa kwa maradhi yote, wapo wanaosema kwamba asali ni dawa kwa baadhi ya magonjwa na kwa baadhi ya nyakati. Hata yule mwenye kumsifu nyuki alimsifu akasema, man allama an-nahlata an tajni min az-zahri al-asal qutan li ayami ash-shita tajma'uhu bila malal. Nasema ni nani aliyemfundisha nyuki? Man allama an-nahlata an tajni min az-zahri al-asal, ni nani aliyemfundisha nyuki kuchuma asali kutoka katika maua? Qutan li ayami ash-shita, hiyo asali ni chakula wakati wa baridi. Yani kwa maana kwamba hutumika wakati wa baridi na ndo wakati wake, kwa sababu asali ni kitu kilichokuwa na joto, na vitu viwili vikikutana pamoja, joto kwa joto, na kwa matatizo. Kwa hiyo kikiwa baridi kunywa asali, na ni dawa wakati munasib kabisa. Tabani ijtihadati zao na ulama wa tiba, ambao hii tiba kwa Uislamu ndio wameikamata katika mikono yao. Ukisema ilmu ya tiba katika ulimwengu, basi walimwengu walikuwa wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, walikuwa mutafawiqina katika ilmu ya tibi kuliko watu wote wengine. Tofauti na leo hapa Unguja hapa, tukipiga sensa madaktari wetu mabingwa ni wangapi? Tunaona haya. Hivi vijana hawawezi kusoma tiba? Ni wangapi wamefanya tahassas katika ilmu hiyo kubwa ambayo Imam Shafi anasema ukiingia katika nchi au mji ambao hakuna watu wawili, ukifanya observation ukiona kuna watu wawili wamekosekana katika mji huu, hama, usikae. Ukasema muallimun wa tabib. Kifika mahali kiwa hakuna mwalimu, yurabbi nafsak wa ruhak, mwalimu atakaelea roho yako. Lazima utafute mwalimu. Mwalimu ni mtu muhimu sana. Ndio maana anasema Imam Shafi, innal muallima wat tabiba kilahuma, kawaika katika kifa wahida, mizani moja, mwalimu na daktari. Man lam yajid mualliman falyarhali, na kama mtu hapati mwalimu katika sehemu yake alikuwa lazima ahame. Falyarhali wujuban, ni wajibu kwake yeye ahame kutoka qara mpaka qara, kutoka mji mpaka mji, mahma takallafa, taklifu yoyote anamtafuta mwalimu tu, kwa sababu mwalimu anamsomesha na kumtoa katika kiza na kumfua roho yake na moyo wake na nafsi yake kwa mwalimu. Kisha anasemaje Shafi'i al-Jalil, fasbir lijahlika fasbir lidaika in jafauta tabibahu wasbir lijahlika in jafauta muallima, vumilia na ujinga wako ukimkosea adabu mwalimu, vumilia na maradhi yako ukimkosea heshima daktari. Hawa ni watu wawili hawapaswi hata kuudhiwa, kubughudhiwa, kukosewa heshima, kukosewa adabu, kwa sababu ni watu muhimu katika society. Ndio maana mwalimu ameambiwa al-ulamau warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin warathahumul ilm.
Kwa hiyo wanachuoni wa tiba, ukiingia katika ulimwengu utakuta mfano wa Abu Bakr al-Razi. Abu Bakr al-Razi alikuwa na a'dham mustashfa fil alam, hospitali kubwa katika ulimwengu ilikuwa Baghdad, ni yake Abu Bakr al-Razi ambaye ndo alikuwa mudiru hadhihi almustawsifa. Yeye ndo managing director, yeye ndo anaiongoza, yeye ndo alikuwa akiwatibu wagonjwa, na wagonjwa hasa walikuwa katika hospitali yake akiwalaza, alikuwa akiwapa ujira kila mwezi, kwa sababu alikuwa tajiri kama wanavyokuwa madaktari wengine, kwa sababu ni ilmu ambayo ndo maradhi ya nani binadamu hana maradhi. Kwa hiyo tiba sasa hivi imekuwa ghali kwa sababu ni mambo ambayo ni ya lazima na wakati wote hapo. Kwa hiyo Muhammad al-Razi alikuwa na hospitali, akatunga vitabu vya tiba, mambo makubwa akaonyesha, akavumbua. Ni mtu wa kwanza aliyevumbua maradhi ya watoto, maradhi ya wilada ya kina mama, amradhu al-batiniya, amradhu tanasuliya, maradhi yanayotokamana na kujamiiana. Yote haya aliyevumbua. Ni mtu wa kwanza alifanya tahlil al-bawl, kuchukua mkojo kupeleka ukapima ukajua maradhi yako wapi. Tahlilu dam, kuchukua damu ukapima ukajua maradhi yako wapi. Naye alifanya ile bahthu tajribi, wanaita bahthi ya research, ya kutafuta kama vile kuwapa kima dawa wakapona, au kuwafanyia majaribio kisha ikapelekwa kwa mwanadamu, ambao leo Ulaya na Magharibi ndio wanafanya kazi hiyo. Walifanya hawa wanachuoni ambao ni Waislamu, Abu Bakr al-Razi, Ibn Sina na wengineo ambao leo tukiwataja inakuwa kama mageni kwetu, na hakuna katika Ulaya yote elimu ya tiba ambayo haikutokamana na watu watatu hawa, Abu Bakr al-Razi au al-Farabi au Ibn Khaldun au Ibn Sina. Kitabu ambacho wamekitoa chapa huko Italiana mwaka 1400 na ilikuwa ni kitabu cha Abu Bakr al-Razi na al-Farabi. Na ukiingia katika falsafa ndo wenyewe, katika ilmu al-ijtima ndo wenyewe. Lakini leo tumepoteza elimu, imebakia Waislamu kitu kikubwa hasa ni migongano na migogoro. Ni mahodari katika fani hiyo, we khurafi, we bid'a, we wahabi, we shia, we nani. Ukija katika fani hiyo Waislamu wanasoma hasa kutaka kwenda kuzibomoa fikra za watu wengine katika miji yao. Watu wanakaa fikra, tufanye nini sasa hivi? Tunaona haya mambo yamekuja juu zaidi, kundi fulani sasa hivi lina sauti kubwa ya kusema, shekhe fulani khurafi au mtu wa bid'a yuko juu kusema. Tufanye nini? Wanatafuta njia, wanapelekwa watu kutafuta mbinu hasa za kuzima mambo kama haya. Tumekuwa mutafaninin katika kubomoana, lakini elimu za kikweli hasa za hakika tunaziacha. Tiba ni wangapi katika sisi madaktari? Watoto wetu wanasoma kutwa kucha, hata chuoni hawataki kwenda, lakini wanafika wapi huko skuli? Je, nani na nani anafika chuo kikuu? Nani na nani anatakasas? Elimu tumeiacha wapi? Na bila elimu tutakuwa nani sisi? Hafidh Ibrahim anasemaje? Bil ilmi wal mali yabni an-nas mulkahum lam yubna al-mulku ala al-jahli wal iqlal. Kwa elimu na mali, wachumi ni wangapi wanaoweza kustathmir? Miji mizuri ni ile, sio miji ambayo imejengwa barabara nzuri wala majumba makubwa. Miji mizuri ni ile ambayo viongozi wao wamepanga mambo ya kuwafaidisha umma katika elimu na maendeleo. Miji mingapi iko katika hali hiyo? Utakuta kwamba ni msiba mkubwa. Leo tumeacha mambo ya asili yetu kama Waislamu. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Wanasema ulama, asali ni moja katika dawa ambazo watu wanapozitumia huwa zinatibu maradhi bilitijahi almuakis, kwa different direction. Kwa maana kwamba mara nyingine pressure yako ikipanda sana, tumia asali, na ikija ikishuka sana, tumia asali. Kwa different direction, imepanda tumia, imeshuka tumia. Hakuna dawa mara nyingi inakwenda upande mmoja tu. Dawa nyingi haitibu pande mbili zote, inakuja kwa upande mmoja. Hii bwana ni dawa ya kushusha pressure, sio kwamba hiyo inapandisha baadaye. Hiyo inatibu hili, na hiyo bila aksi yake inapandisha au inashusha. Lakini asali inatibu
different direction, ya itijahu almuakis. Vile vile asali, inawezekana mtu akawa anaharisha mno, akapewa asali akazuia, na mwingine amezuia siku 7 ajenda haja, akapewa asali akaenda haja, kwa different direction. Ni nani katika sisi Waislamu katika shelf yake nyumbani kwake, kabatini kwake, ana chupa ya asali? Lakini iwe asali kweli, kwa sababu kuna asali nyingine on made fake, watu wanatengeza sukari, alafu angalia hawatosheki na kutengeza sukari, anahama mtu anatafuta nyuki wako wapi, anaenda kuwabaka, anamua nyuki, anamweka juu ya chupa ile, alafu anakuja marikiti, asali kutoka Pemba, asali kutoka, watu wananunua wakisi kwamba ni ile asali asli, kumbe katengeza nyumbani kwake. Sasa wale nyuki nakupa ushahidi kwamba wenyewe walotengeza hawa hapa wamekufa juu ya chupa yake. Lakini sio kweli, iwe asali ile inayozungumzwa hasa. Wewe tizama tu, kwani kuna hekima gani mpaka uuzie asali na nyuki wake wa mondani? Wewe ushasema asali, sote tunajua ni asali ya nyuki. Sasa nyuki unawabakia nini? Kutaka kufanya cheating kwa watu. Sasa maradhi tulokuwa nayo ambayo mengi yao wameyazungumza wanachuoni tuliowataja, Al-Farabi, Muhammad al-Razi, Abu Bakr al-Razi, Ibn Sina. Hawa ndo watu walokuja kugundua maradhi yanaitwa saktatu dimaghia, ambayo leo tunaita stroke. Wameyajua na wakayapa tiba yake, maradhi aina mbalimbali ambayo leo ni mzigo mkubwa kwa umma. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tabibul a'zam, daktari mkubwa, naye alikuwa ana maneno makubwa juu ya asali. Katika hadithi ambayo imesimulia Ibn Majah katika sahihi yake Mustadrak, anasema Abdullah ibn Mas'ud, alaykum bishifaain al-asal wal-Qur'an. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaykum bishifaain, changamkeni, jilazimisheni kuzitumia dawa mbili, al-Qur'an wal-asal. Dawa ya kwanza ni Qur'an na dawa ya pili ni asali. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema, sahaba anasema, kana Rasulullah yuhibbu al-halwa wal-asal. Mtume alikuwa anapenda halwa na alikuwa anapenda asali. Asali alikuwa anakunywa kwa sababu aliwaambia Waislamu, ashifau fi thalatha, tiba, pozo, ponyo iko katika mambo matatu. Akataja sharbatu asali, kunywa asali, walhijama, kupiga chuku, kuumika, cupping, na alkai, na moto. Lakini Mtume akasema, anhaakum an alkai, mimi nakukatazeni msitumie sana tiba ya moto. Lakini hijama na sharbatu asal, Mtume akaitangaza kwamba tuitumie, hiyo ni tiba nzuri. Leo hatuchukui tiba za asli ambazo ni tiba nabawi, tiba Qur'ani. Hata wazungu baadhi yao alitunga kitabu mmoja akakiita al-asal shifau alladhi jaa bihi al-wahy. Kitabu kimetafsiriwa kwa Kiarabu, nasema asali ni tiba na dawa ambayo imeletwa na wahi kutoka mbinguni. Lakini unapoumwa kidogo hukimbilii vitu kama hivi ambavyo vimetajwa katika Qur'an, unakimbilia madawa mengineo waliotengeza watu fulani fulani, unaowaona wewe wana akili kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakataza kufanya hivyo. Mtume alikuwa akisema, tadawu ibadallah, tafuteni dawa waja wa Mungu, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ma anzala da'an illa ja'ala laha dawa, hakuteremsha ugonjwa isipokuwa akateremsha na dawa yake. Kwa hiyo ni sunna kutafuta dawa, asije mtu akaumwa akasema nipo tu hivi hivi, maadamu Mungu kajalia ugonjwa ataniponya. Walimuuliza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, kutafuta dawa ni kupinga kadari ya Mwenyezi Mungu? Wakisema huwa min qadarillah. Huko kutafuta dawa pia ni moja katika kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mwema ni Saidina Umar alipokuwa anakwenda Sham, akaambiwa usiingie, kuna maradhi ya taun. Kwa nini unaingia Umar ibn Khattab na kuna maradhi ya taun? Akasema hatuwezi kuingia huko, lazima tubadilishe njia. Mmoja akamwambia Umar, atafirru qadar Allah, unaikimbia kudra ya Mungu? Wewe ni sahaba wa Mtume, kama Mungu akakuandikia kufa na maradhi ya taun utakufa tu. Kwa nini ukimbie? Nenda zako, kama imepangwa utakufa. Saidina Umar akasema, nafirru min qadarillah ila qadarillah,
tunakimbia kudra ya Mungu kwa kuitegemea kudra ya Mungu pia. Hata huku kukimbia ni kudra ya Mungu, kukimbia pia ni kudra ya Mungu. Kwa hiyo kutafuta dawa pia ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika dawa alizozisifu mtume ni asali, ashifau fi thalatha, dawa katika mambo hayo matatu. Al-asal, kunywa asali angalau kijiko kimoja kila siku. Na Sayyidina Ali ibn Musa al-Kadhim, Sayyidina Ali Ridha ibn Musa al-Kadhim ibn Ja'far al-Sadiq radiyallahu ta'ala anil jami'. Ja'far al-Sadiq alikuwa ni mmoja katika wanachuoni wakubwa. Sasa mwanawe alikuwa na ilmu ya tiba, tena tibu nabawi. Akaandika kitabu chake kinaitwa Risala al-Dhahabiyya katika mambo ya tiba. Anawahusia Waislamu, anasema istakhdimu al-asala waz-zanjabil litaqwiyati adh-dhakira, tumieni sana asali na tangawizi kwa sababu ya kukomaza memory. Katika maradhi makubwa leo tulokuwa nao, udhaifu wa bongo zetu. Mtu tamwambia mimi leo siku ya 5 ninahifadhi. Unahifadhi nini? Qul a'udhu birabbil falaq. Siku ya 15 wiki 2 bado hajaona ndani sura moja tu, tena ndogo katika sura. Ukihifadhi kitu kidogo kinapotea, memory iko inaregarega. Kwa sababu gani? Kwanza kwa sababu ya wingi wa maasi. Imam Shafi anasema siku moja alipita mwanamke akamtizama, na mara nyingine unaona bila kukusudia, sio ile kukusudia, kwa sababu kuna watu wanasema twende tukasafishe macho. Kusafisha macho na kutizama hasa, lakini yeye anasema nimetizama, waqa'at aini ala saq imra'atin khata'a, bila mimi mwenyewe kujua. Nikajishtukizia tu, nafsi imechukuliwa na mguu wa mwanamke anayepita pale. Basi baadaye nikaondoka kwenda kusoma. Anasema sijaona uzito wa kuhifadhi kama siku hiyo. Kila nikifanya mbinu zangu za kuhifadhi, nalikuwa genius katika kuhifadhi. Nasema kana yusajjilu al-uluma binadhratin wahida, kile kusoma kipitisha tu tayari vimekaa vitu hapa. Lakini siku hiyo anajitahidi, hawezi. Akamwona mwalimu wake, akamshtakia mwalimu wake, akamwambia kwa sababu unafanya maasi. Akatafuta maasi gani ninafanya? Mwenyewe alikuwa akisema uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala minhum ash-shafa'a wa akrahu man kanat bida'atuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bida'a. Anasema nawapenda watu wema lakini mimi simo katika watu wema. Imam Shafi anasema hii ni tawadhu. Asemi mtu mimi ndo namba 1 katika watu wema, hapana. Nawapenda watu wema lakini mimi simo katika watu wema, huenda nikapata shafaa yao. Na namchukia mtu ambaye bidhaa yake ni maasi, japokuwa mimi na yeye bidhaa zetu sawa. Kasema na mimi nimo katika watu wa maasi. Kama wewe humo sawa, umekuwa nani? Maasum min Allah. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam, Imam anasema nikamshtakia Waki' ibn al-Jarrah, kwa nini siku hizi inakuwa ngumu kwangu kusoma? Kamwambia acha maasi. Basi Shafi'i akasema shakautu ila Waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi, nilimshtakia Waki' uzito wa kuhifadhi kwangu, akaniambia niache kumaasi Mungu. Ndugu zangu, maasi yana athar, maasi yanaacha fingerprint, maasi yanaacha mambo. Na miongoni mwa mambo yanayosababishwa na maasi kudumaa katika akili zetu. Hakuna baraka katika mambo yetu. Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, na akaniambia ikiwa wewe ni Muislamu umejikubalisha, basi ujue nuru ni elimu, na elimu ni nuru. Wa nurullahi la yuhda li'asi, na nuru ya Mungu hapewi mtu asi. Sasa alikuwa qawiyatu dhakira, kila anachokisoma mara moja tu anahifadhi. Sasa moja katika vitu ambavyo vinasababisha akili kukaa vizuri, na akili lazima tuiprotect, ndugu zangu Waislamu. Akili ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu daima anatuuliza, afala taqilun, afala taqilun, afala taqilun. Hamna akili? Hamtumii akili zenu? Sababu akili na mahala pake. Au ulama wa falsafa wote hawa ilikuwa ni akili, na falsafa ni akili. Na akili ikiona mambo ambayo yanahitajika, inaambiwa lazima iende. Akili ikipinga mambo ya hakika, ndio inatakiwa mtu akomeke. Ndio Sharawi alikuwa akisema faqif,
inda almuntahaka ayuha alaql, ewe akili simama katika mpaka wako, usivuke zaidi ya hapo. Asitokee mtu akawa na akili mpaka akasema hakuna Mungu, hiyo tena sio ya akili. Lakini akili inatakiwa kutumia, na mtu ukiona mwanao ana akili, kipaji kile unatakiwa kukiendeleza. Lakini leo watoto wetu tunawatafutia hasa vipaji vingine vya kuwaundia. Unataka awe footballer mzuri kwa sababu umeona dili kubwa leo kucheza mpira. Lakini mambo ya akili, ya udaktari, ya kuvumbua, ya elimu, ya kuhifadhi vitu kwa wingi, hii ni akili, na akili inatakiwa itunzwe, isichafuliwe kwa ulevi, isichafuliwe kwa bangi, isichafuliwe kwa aina yoyote. Akili bakie safi, kwa sababu Uislamu umeichunga sana akili. Ndio maana umeharamisha mukhaddirat, kwa sababu akili ni kitu kizuri, kinapendwa sana. Mtu akikwambia huna akili wewe, amekutukana tusi kubwa, na kweli kama huna akili utakuwa unachekesha daima na abada. Angalia Saidina Iyas, alikuwa mtoto mdogo, lakini alipokuwa na akili alipewa yeye kazi ya kadhi, kwa sababu katika kuhukumu nako kunahitaji vile vile akili. Siku moja wamekuja watu wawili wanadaiana, mmoja anakataa kama anadaiwa, mwingine anasema wewe nakudai. Iyas akamwambia kaeni, lete shahidi yako. Shahidi wako nani unamdai huyu? Anasema shahidi yangu mimi Mungu, hatukuwa na mtu mwingine yeyote tulipokuwa tunapeana pesa. Akamwambia basi maadamu shahidi yako Mungu, Mungu atatoa njia za kupata haki yako. Ni mahala gani mlipeana pesa? Akamwambia mahali kuna mti mkubwa, tulikaa hapo nikampa pesa hizo na tukakubaliana kwamba atanilipa, na leo ananiruka. Akamwambia basi wewe nenda mpaka mahali ambapo kuna mti mkubwa, ulimpa pesa, ambaye shahidi wako hapo alikuwa Mungu. Pengine ukifika hapo Mungu atakuletea bayana za kwamba pesa zako ziko vipi, ziko wapi, utazipataje. Sawa, kaondoka. Yule ambaye anadaiwa akamwambia na wewe kaa hapa mpaka mwenzako arudi. Njooni watu wengine, akawa na hukumu watu wengine. Baada ya kama dakika 10 yule amejisahau, akamuuliza unafikiri mwenzako kishafika katika huo mti ambao mlipeana pesa? Anasema bado hajafika. Akamwambia muongo. Muongo, ulichukua pesa za watu, ulijuaje kama hajafika? Tizama Muislamu, hii wala sio aya ya Qur'ani wala sio hadithi ya Mtume, lakini alfikratu la tualaju illa bilfikra. Fikra inaleta solution ya fikra kama hiyo. Huyo mtu anataka tu kidogo ujanja, anamuuliza kishafika? Na bado hajafika, najua distance ni kubwa. Anambia wewe ulijuaje kama hajafika, kama hakukupa kweli pesa? Akasubiri, kaambia bwana ngoja arudi. Akirudi kaambia bwana kishakiri kama kakupa pesa, nenda katoe pesa za watu. Akili tu ndugu yangu Muislamu, yani Muislamu ni mtu wa akili. Ndio maana anaulizwa afala yatadabbarun, hawazingatii katika akili zao Qur'an. Kwa nini tumesema haya? Na ndio maana Qur'ani imefanya ikram ya akili wewe. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema siku moja amekaa na Sayyidina Muawiya. Muawiya alikuwa ni mtu wa siasa radhiallahu anil jamii, ni mtu ambaye anajulikana katika historia yake kwa wepesi na kufikiria haraka. Abdullah ibn Abbas amekaa naye kidogo, wanazungumza. Kaambia ndugu yangu, wewe katika nyumba ya akribai wangu, nipe majumba yalokuwa kule Taif ambayo unayamiliki, na mimi ndo kiongozi Ali khalifa wa Uislamu, nipate kuyafanyia kazi, na utanipa? Yule Abdullah ibn Abbas akamwambia na mimi nina haja, utanitekelezea? Akamwambia atakutekelezea. Muawiya anamuuliza utanitekelezea hilo? Abdullah kabla hajamjibu naye anamuuliza na yangu utanitekelezea? Akamwambia na mimi nitakutekelezea. Akamwambia basi majumba nimekupa. Shanipa majumba? Akamwambia barakallahu fik, Mungu akubariki, laqad wasalta rahim, umeunga koo vizuri, wewe ni mtu mwema, Mungu akubariki. Lakini na wewe ombi lako nini? Akamwambia na mimi ombi langu nirudishie majumba yangu nilokupa. Na yule ameshakubali, akamwambia basi haya nimekurudishia. Alijua huyo sio mtu wa kawaida, ukimwachia hivi kidogo. Sasa alipomuuliza swala tu, utanipa nilichokuambia na kuomba unipe? Akamwambia na wewe utanipa nitakachokuambia unipe? Yule akamwambia ndio nitakupa. Na mimi nitakupa, nimekupa majumba na mimi nirudishie mwenye majumba yangu, sikae nayo. Basi ndugu zangu Waislamu, anasema Abu Jafar Sayyidina Musa al-Kadhim mwanawe huyu anasema istakhdimu al-asla li taqwiyati al-aql,
tumieni sana asali bizanjabili, kwa kuchanganya miksi yake ya tangawizi, kwa sababu ya kuzifanya akili zikomae. Usiziachie akili zikatawaliwa, tafuta njia kama hizo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahusia watu kila mara kutumia asali, kupiga chuku, yani hijama, yani cupping, kitu hicho ambacho kinavuta damu mbaya inatoka na katika mwili wa mwanadamu. Subhanallah, wanasema sathi al-ardh, hii dunia, azyad min 80% ni maji. 80% katika dunia ni maji. Maji yametawala kila mahali. Sehemu nyingine salbiyat, ni vitu vikavu kivikavu. Na hivyo hivyo katika mwili wa mwanadamu, dunia percentage ya maji ni 80%, na mwanadamu percentage ya maji katika mwili wake ni 80%. Sasa Mtume alikuwa akiwaambia watu, katikati ya mwezi fanyeni hijama, katika siku ya 13 na 14 na 15, kwa sababu katikati ya mwezi ukichunguza sana ule mwezi, zile siku za kuwaka kabisa mwezi nuru, utakuta bahari inakuwa na mawimbi makali, maji yanaanza kuja juu. Na anasema na hivyo hivyo katika mwili wa mwanadamu, damu huanza kufanya thaura kama vile mawimbi ya maji. Na pengine ni hii ndo hikma ya Mtume kufunga saum katika siku hizi zinazoitwa ayyamul bid, athalithu ashara warabiu ashara walkhamisu ashara, sababu ya hayajanu damu inakuwa inachemka. Na damu ikichemka, maana nyingine kuna ubaya wake, ndo kuna kuja ile dhahtu damu ambayo wanaita BP, inapasua mishipa ilikuwa katika bongo, na mshipa ukipasuka wa damu unapata saktatu dimaghia au shalal, unapata una paralyze au unapata stroke, kwa sababu damu inazunguka mpaka unapasukilia mbali mishipa ile. Sasa Mtume anasema toeni damu kwa hijama. Hizi zote ni tiba za asli ambazo Mtume kazichanganya na asali, ambazo leo hatuzifanyi abadan. Leo tunaishi, kiambiwa mtu kaishi miaka 25, alhamdulillah, leo kaishi sana huyo. Na mimi na wewe sijui kama tutafika hata kesho kutwa, kwa sababu kila tunachokula leo kina maradhi. Vyakula tunavyotumia, vitu ambavyo kwamba havi, lakini wenzetu waliopita huko, Mwenyezi Mungu amewajalia kufuata hizi tiba za asili, aqaqir, na kila nyumba ya Muislamu ulikuwa ukiingia hukosi asali. Leo asali hazipo, haba soda hazipo, aqaqir nyinginezo, mitishamba ambayo ni dawa ambazo za kutoka katika majani kama mushrooms na vitu vingine, vyote vimezungumziwa katika tiba, lakini havipo. Kwa ajili hiyo basi, ikhwatal iman, Mtume anasema alaikum bishifaain alquran wal asal, jitahidini sana kuzitumia tiba aina mbili ambazo Mungu amekuteremsheni, asali na Qur'an. Tuache upande huu wa tiba ya kwanza katika suratul Nahl, twende katika tiba ya pili katika suratu Bani Israil au suratul Isra. Allah anasemaje? wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minin. Ndugu zangu Waislamu, leo tumezungumzia tiba mbili au dawa mbili au ponyo mbili, asali na Qur'an. Asali tumeizungumza kabla muda mchache, tukaona inavyofanya kazi na Mtume alikuwa akipenda, kwa sababu ni dawa na sahaba alikuwa akiitumia. Hata Sayyidina Auf ibn Malik alipokuwa anaumwa sana, akaulizwa ala nualijuk, atukupi tiba? Akasema ituni bilma, leteni maji. Kaambia kwa nini? Ngambia li anna Allah yaqul nazzala minas samai ma'an mubaraka, ameteremsha kutoka mbinguni maji yalikuwa na baraka. Kaichukua maji akaeka, kisha thumma tuni bil asal, kisha leteni asali. Kaambia kwa nini? Ngambia li anna Allah yaqul fihi shifaa'un linnas, sababu Mungu anasema shifa kwa watu. Kisha akasema tuni bi shajaratin mubaraka, leteni mti uliokuwa umebarikiwa. Kaulizwa ni mti gani? Sema leteni zaituni. Kaletwa zaiti, akachanganya maji na asali na zaiti, akanywa akapona. Na hii ilikuwa ni first aid wakati wowote ukipata madhara. Mtume sallallahu alishtakiwa siku moja, bwana mmoja alikuja kumwambia Rasulullah, inna batna akhi bihi waja,
istatlaqa batnu akhi istitlaqan, ya Rasulullah, tumbo la ndugu yangu limetoa, manake anasema anaharisha sana ndugu yangu. Rasulullah akamwambia idhhab wasqihi asalan, nenda kampe dawa inaitwa asali. Akaenda kampa asali, alipompa asali ikazidi kuharisha, akarudi kwa Mtume akamwambia ya Rabbi, ya Rasulullah, mazdada illa istitlaqan, amezidi kuharisha. Akamwambia isqihi asalan thani, mpe tena asali. Ya Rasulullah, amezidi, nimpe tena? Akamwambia kampe asali. Akampe tena, akampa, akarudi akamwambia Rasulullah, bado limezidi. Akamwambia mpe asali mara ya tatu. Mtume akasema sadaqa Allahu wa kadhaba batnu akhika isqihi asalan, mara ya tatu. Tumbo la ndugu yako limesema uongo, Mungu amesema ukweli, mpe asali. Akapewa asali, aliporudi akapoa. Ulama wanasema kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa asali inaanza kusafisha bakteria wale wote roto. Mara ya pili sasa ikaika sawa, mara ya tatu ikafunga kila kitu. Hii ni dawa ya wahi. Ukidharau na dharau wahi. Aya ya Qur'an siyaq yake yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Najua sasa hivi utaitafuta asali kwa sababu maradhi kwetu ni makubwa, ndio maradhi yetu. Nimuuliza siku moja Sheikh Lahdad nani Abdulsalam dukani, eti vitabu vingi vinavyonunuliwa kwa wingi ni vitabu gani? Maanake kuna watu wamefanya research, wanasema vitabu vinavyonunuliwa kwa wingi ni vitabu aina mbili, vitabu vya uradi na vitabu vya ndoa. Basi vitabu vingine vyote watu wanavipigia ukuta, wala havitaki kuvitizama, kwa sababu ndio maradhi yetu. Uradi, mtu akapate kuombe dua tu, Mungu nipe hiki, nipe kazi, nipe nini, nipe mali, nipe pesa, nipe nyumba, nipe kiwanja, nipe nini, basi apate uradi tu peke yake. Na mambo ya ndoa ajue nitalala vipi, nitamka vipi nyumbani kwangu, akizangu atani, basi vitabu vingine wala watu hawashughulikii. Sasa ndani ya si maradhi ndio yetu kwa maradhi. Kwa hiyo asali itatafutwa sasa kwa wingi, kwa sababu ni shifa, ni dawa, tena ni dawa ya maradhi yote. Mtume anasema in wafaqa ad-dawa adda, ikiafikiana ile dawa na maradhi ukapona, basi Mwenyezi Mungu ameandika upone. Sasa maradhi mengine hayaponi isipokuwa kwa Qur'an. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Shifa ile asali na shifa ya Qur'an, na ni rehma kwa Waislamu. Wala yazidu dhalimina illa khasara. Sasa je, Qur'ani nayo ni dawa kweli kwa maradhi? Na ni dawa kwa maradhi aina gani? Maradhi haya ya ujinga, ya upotevu, au maradhi haya yenyewe haya ya kuumwa hasa? Ulama wamesema ni maradhi yote aina mbili. Qur'ani ni maradhi ya ujinga. Angalia ujinga ulivyokuwa unakuja kupigwa vita mpaka imekuwa ni maradhi. Na ujinga ni maradhi, na inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Mwenyezi Mungu anamwambia mmoja katika mitume wake, na kukinga usije ukawa miongoni mwa watu wajinga, mughafalina, wasiokuwa na akili. Jua siku moja alikuwa anapita mitaani anasema alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Wakamuuliza Jua, unashukuru kwa nini? Akasema nashukuru ngamia wangu kapotea. Kwa nini useme inna lillah? Anasema kwa sababu ningekuwa juu ya mgongo wake tungepotea wote, ndio maana na basi Jua alikuwa anaonekana kwa watu kichekesho kwa sababu akili hamna. Sasa usiwe kama Jua, tumia na akili yako na ikinge. Sasa Qur'ani imekuja kukuonyesha basira. Yeyote anasema hakuna Mungu ulimwenguni, akili yake iko wapi? Kaipeleka wapi akili yake? Kwa sababu kasoma sana. Unaona nyinyi mnainama mnainuka tu, mnasali, mnapata nini? Yeye anajiona hodari. Kwa sababu gani? Ana PhD. Hakuna Mungu, kila kitu nature tu katika ulimwengu. Sio, akili yako inatakiwa ifunuki kwa Qur'an. Kwa hiyo ugonjwa wa maradhi ya akili, Qur'an inaponya. Ugonjwa kuingia katika kiza, Qur'an inaponya. Qur'an inaponya. Kwa hiyo ugonjwa hata wa homa na maradhi mengine yoyote, Qur'an pia inaponya. Inatakiwa uamini tu kama ni dawa Qur'an, na itakuwa dawa. Ni ushahidi wake wa hayo Sayyidina Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Siku moja anasema ba'athana Rasulullah fi sariyati, Mtume alitutuma watu kama 30 hivi tuko pamoja, akatutuma kwenda katika sehemu kwa haja. Tukafika sehemu kawa tumezidiwa njaa, fanazalna inda qaumin min al-arab, tukashuka katika sehemu kuna watu, jamii ya watu katika Waarabu.
tukawaomba, aradna an yastadifuna, tukawaomba jamani, tupeni chakula. Hali ngumu, unajua mpita njia iko mbali na nyumbani kwake, kiu imemzonga, njaa mwanamume pata mtu njaa mpaka hawezi kwenda, basi unaomba hasa jamani, kinywaji nini. Na wale watu walikuwa nyoyo zao kavu, wallahi walikataa kuwapa chochote. Na Uislamu ulijua upande huu sana, ikawa ikramu dhaif ni moja katika alama za imani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Mwenyezi Mungu mtume wake akataka kuonyesha kwamba ikramu dhaif ni moja katika alama za kuonyesha mtu ana imani, kule kumkaribisha mgeni tu nyumbani kwake. Kwamba ikiwa mmoja wenu anamwamini Mungu na mtume wake na siku ya mwisho, amkirimu mgeni wake, amuite, amchukue, amlishe, ampe anachokihitaji, kwa sababu amekatikiwa yule. Ikramu dhaif. Tena Qur'ani ikatuonyesha arwaul amthila, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله. Qur'an inasema akaenda khufia, walipokuja wakampa salamu walikuwa malaika, assalamu alaikum, qala salamu qaumun munkarun, amani iwe juu yenu watu msiojulikana, sikutambueni mnatoka wapi. Lakini katika kuwapa watu udhaifu, ugeni, haihitajiki ujue kwamba huyu anatoka Makunduchi wala huyu anatoka Magomeni au huyu anatoka Chukwani au huyu anatoka Dar es Salaam. Yoyote ambaye ni mgeni unatakiwa kumpa ugeni wako, kwa sababu amekatikiwa. Na naomba lisaili haqqun wa in jaa ala faras, na mwenye kuomba na haki ya kupewa, japo amekuja amepanda Benz. Huwezi kumwambia wewe umeshuka kwenye gari kubwa kama hili alafu unaniomba, unajua shida yake iko vipi, basi mpe. Wa amma saila fala tanhar, basi ndo haki ya dhiafa, upate kuwa na imani ya hali ya juu kwa kupokea wageni. Lakini leo kama hatujapata wageni majumbani ndio tunashukuru hasa, tunasema ya Rabbi asije akapita Ramadhani hii hali mbaya. Sayyidina Ibrahim akisema ya Rabbi la utiqu fawqa 3 ayyam, zikipita siku 3 tunasema ya Rabbi siku 3 hajapita mgeni, siwezi kuvumilia zaidi ya siku 3, niletee wageni. Ndio akapelekewa wageni wale. Faragha ila ahlihi, akenda zake kwa watu wake kwa siri, kwa maana kwamba akija mgeni nyumbani kwako usimuulize wakati wa kula, unataka chakula gani, atakwambia alhamdulillah mastur, nimeshiba, kwa sababu wana utu na haya. Tutumia kinywaji gani, we mletee tu. Usisikie mletee tu ukamletea chochote kile hata cha haramu, hapana. Mletee kile ambacho ni kizuri, watu wanakula, atakula. Rawa fajaa bi'ijlin samin, akaya na ndama aliyenona, yani mchagulie kile kilichonona mgeni, akachinja akamletea. Tena hakuwakalifisha kwamba sasa qumu ila almaida, hiyo meza hapo simameni mwende, la, akasema faqarrabahu ilayhim, tena akawapelekea mpaka mbele yao, kwa maana asiwakalifishe hata kusimama, la, hapo hapo mlipo ni kazi yenu kula tu. Faqarrabahu ilayhim qala ala taakulun, sasa mbona hamli? Wala kawaambia sisi hatuli, sisi ni malaika, chakula chetu ni tasbih, sisi ni viumbe wengine kabisa. Lakini angalia hizi njia za kuwakirimu wageni, unazionaje wewe? Siri, kwa sababu wanasema ad-dhaifu la yatlub wal mudhifu la yasal, mgeni haombi na mwenyeji haulizi. Mwenyeji haulizi utakula nini, haulizi mwenyeji, wewe pika tu ugali, pika kama ndicho ulichokuwa nacho hiyo pika. Wadhaifu la yatlub, na mgeni haombi. Umefika mgeni, umeweka mguu juu ya meza, sasa lete chipsi, sasa lete kuku, biriani vipi? Hapa mgeni, we mgeni gani? Mgeni haombi. Kaa hapa tazama tu, utakacholetewa kula, unakipenda kula, ukiwezi kiache. Lakini utakuta sisi baadhi yao, umeingia nyumbani kwa watu, tadhani kwako, mbona hii juisi baridi sana, ilikuwaje? Yako wewe nyumba, mbona hamna sukari, ilikuwaje? Hata mumewe huyo mwanamke hamuulizi hivyo, we nani unakwenda pale? Kuwa na adabu za dhiafa. Kisha ukila chakula ushukuru, usiseme mkeo bwana mwambie tena akasome tena alif kwa ujiti kwa kupika hajui. Hapana, shukuru. Akala ta'amakumul abrar usallat alaykum malaikatul akhya wa dhakarakumullahu fi man in, Mungu ajalie chakula chenu kimeliwa na watu wema na malaika wema wamekutakieni dua. Mmekula hapa, malaika wamekuombeeni dua tena wote.
Sio kama yule aliyosema akala ta'amakumul abrar wa sallat alaykum malaikatul akhyar illa Jibril. Yani malaika wema mmekuombeeni dua isipokuwa malaika Jibrili hajaomba dua. Kwa nini? Kwa sababu aliletewa chakula ambacho hajakipenda. Kwa hiyo anasema malaika wameomba dua isipokuwa Jibril hajaomba dua. Kauliza mwenye nyumba, kwa nini? Na Jibril ni dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Ndio kwa sababu hujaleta chai, ndio maana Jibril hajaomba dua. Akaletewa chai, akasema al-ana da'a Jibril. Sasa Jibril kaomba dua. Hawa kama hawa sio wema. Akasema fatalabna an yastadhifuna faabaw, wakakataa kutupa ugeni. Kama ile sura kule suratul Kahf, faabaw an yudayifuhuma. Wapo watu kusata alqulub jufata alakbad. Nasema walipotunyima chakula hatuna jinsi tena, tukakaa kila mmoja anayoyoma kivyake kwa njaa. Kikatokea kitu kikubwa pale. Mfalme wao akaumwa na aqrab, nge, scorpio, na yule na sumu anauma. Basi wakawa wanahangaika huku na kule, hawajui afanye nini. Wakaona wale watu walikuja kutuomba chakula, hebu twende tukawafuate. Tizama sasa, mara nyingine unaambiwa ukigombana na mtu weka akiba. Maana yake unaweza kugombana na mtu kufa kutozikana, ikawa tena baadaye unamhitajia, huna uso wa kwenda tena kwake. Gombana naye kidogo tu. ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid aduwaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Mtu mpenzi wako, lakini siku moja anaweza kuja akawa adui yako, na adui yako siku nyingine anaweza kubadilika akawa nani? Mpenzi wako. Mambo yote yanayobadilisha Mwenyezi Mungu. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Kidogo kidogo mambo yako ufanye kwa mizani. Nasema khairul umuri awsatuha, la takun rutban fatu'sar wa la takun yabisan fatuksar. Usiwe maji watakukamua, na usiwe mkavu watakuvunja. Wabtaghi baina dhalika sabila, kwa flexible wote katika njia zote hizi. Unatakiwa awsatul umur, khairul umuri awsatuha. Mambo mazuri ni ya kati na kati. Hata katika dini utaona kuna watu mutashaddidin katika dini, kila kitu wao ni haramu, hata bila hata kusikiliza watu wengine, kila kitu wengine. Sina kwa mtu amesema ya hadha dinu yusrun wala yushadda illa ghalaba. Hii dini ni nyepesi, wa ma khuyira ar-rasulu baina amrayn illa ikhtara aisarahuma. Na mtume hakuambiwa chagua kati ya mawili hayo nataka lipi, yeye uchagua lepesi zaidi. Hii ndo manhaji ya sunna. Sisi tuishi kama hivyo. Basi ukiteta na mtu, ukigombana naye, weka akiba, siku nyingine utamhitaji. Sasa ukija ukimhitaji na umemtukana, umemmaliza kila kitu, inakuwa huwezi tena, unabakia huko nje tu, lakini unataka kweli kufanya mambo ya sulhi kati yake, haiwezekani tena. Basi wale wakamwambia, bwana, sisi tumekuja tuna haja. Na Waislamu nao wakaona hawa watu, Waislamu ni watu makarimu kabisa. Sayyidina Yusuf katiwa jela miaka 7 bila tuhuma yoyote. Miaka 7 tena kasingiziwa. Lakini wana shida, wanaenda kwake. Mfalme wetu kaota ng'ombe wanaliwa. Yusuf anambia, mtulieni. Tazrauna 7 sinina da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika 7 shidadun yakulna ma qaddam. Basi fanyeni hivyo. Tena hakuambia nitoeni jela kwanza kama mna shida zenu. Lakini hawa masahaba hawakufanya kama alivyofanya Yusuf, kwa sababu Yusuf ni Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Sayyidina Sa'id al-Khudri anasema wakaja wakatuambia, hal minkum man yarqi, katika nyinyi yuko mtu anayeweza kutoa tiba? Kasema mimi naweza kutoa tiba, lakini sikutibuni mpaka mtupe chakula. Akamwambia, tayari sanu'tikum kulla wahidin minkum shatan, kila mmoja katika nyinyi watu 30 tutampa mbuzi au kondoo. Wasema tayari mbuzi mzima tayari, shibe imeshafika. Wakaenda wakaanza. Said al-Khudri anasema faqara'tu alayhi surat al-Fatiha 7 marat, nikamsomea surat al-Fatiha alhamdulillah rabbil alamin mara 7. Fashafahu Allah, alikuwa amezimia, akanyanyuka.
maradhi yakapotea. Kaambia basi njoni, chakula kiko tayari. Wakapata chakula, mbuzi. Kaambia mbuzi mtakula kwenu. Wale jamaa kaambia mbuzi jamani msile, chakula tuleni. Lakini mbuzi tusile mpaka tumuulize Mtume, huenda ikawa ni haramu. Angalia sahaba waliokuwa wanapupa ya kutaka kujua, tusije tukala hivi hivi, na Muislamu anatakiwa hivyo, awe na wasiwasi katika mambo asiyoyajua. Lakini sisi Waislamu leo, bwana letewe riba gani hii, sio riba hii, picha ingi fanya tu hivyo bwana. Lakini sahaba kusema la taakulu hatta tasalu Rasulullah, musileni mpaka tukamuulize Mtume. Ni sawa tulivyofanya, sio tunakula haramu. Wakaja kwa Mtume wakamuuliza Rasulullah, lilitokea hili, mwisho akatupa chakula hiki na mbuzi, je tunaweza kula? Mtume akasema na mimi nigaieni sehemu yangu. Lakini akauliza swali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama adraka annaha ruqya, we Saidi ulijuaje kama hii ni ruqya? Ulijuaje kama ni dawa? Ilikuwa kwaje? Akasema Rasulullah, shay'un ulqiya fi rawati, ni jambo tulilitokea katika akili yangu na moyo wangu kwamba hii itakuwa dawa, basi mimi nikaifanya. Mtume akasema mashaallah, na mimi nipeni sehemu yangu, na mimi mbuzi mmoja nataka. Kwa maana kwamba Mtume aliwapa encouragement kwamba hii ni sahihi na Qur'ani kweli ni dawa. Kwa hiyo wale mashehe wanaofanyia watu ruqya ni sahihi kabisa, na hasa katika siku hizi ambazo maradhi ya majini yamezidi. Kila nyumba kuna wagonjwa wawili watatu na maradhi ya majini, na kila mmoja na mhesabu wake. Huyu jinnul ishqi, huyu jinnul mahabba, huyu jinnul mali, huyu jinn nani. Kila mmoja jini wake ni mkali kuliko mwenzake, lakini wanasomewa Qur'ani na wanakimbia na maradhi mengine. Sipokuwa tu zipo sifa za mualijina wanavyotakiwa wawepo, wenyewe wanazijua, kwa sababu majini ni viumbe wanahada. Imam Malik aliwahi kuwatoa majini na kuwapiga majini na kufanya ruqya, na siku nyingine alikuwa haendi mwenyewe. Wanasema siku moja alikuja bwana akamwambia Malik, mwanangu jini limemchagaza, anakuwa hata anaanguka, anapata shida, njoo nenda mtoe. Akamwambia mimi siji, lakini chukua kiatu changu. Kimuonyesha kiatu changu jini, mwambie Malik anakuambia usipotoka hapa anakuja mwenyewe. Basi yule akachukua kiatu tu akaenda nacho, akamwambia yule mtoto wake, ndio anasema na jini. Malik anakuambia unakiona hichi kiatu, usipotoka anakuja mwenyewe. Basi yule mtoto kapona, jini akakimbia. Malik akaishi mpaka kufa kwake, hajarudi. Alipokufa yule jini alirudi tena kwa yule mgonjwa. Baba akaenda kwa mwanafunzi wa Malik, akamwambia mwalimu wako amekufa, lakini sasa akakuacha wewe mwanafunzi, njoo kamtoe jini mwanangu. Mwanafunzi naye akatoa kiatu, akasema hichi kiatu mpe. Mwambie nakwambia mwanafunzi wa Malik, kama hujatoka na kuja mwenyewe. Katumia cheo kile kile cha mwalimu. Baba kenda na kiatu, akifika akamuonyesha jini, naambia kiatu nakiona hichi cha mwanafunzi wa Malik, anasema usipotoka na kuja mwenyewe. Jini likasema mwambie nilitoka kwa sababu ya Malik, sitoki kwa mtu yote mwingine. Yaani kuna watu wengine hutaka kuvaa viatu vya walimu wao kwa lazima, ambavyo haviwatoshi, vinakuwa vinawapwaya katika miguu yao, wakitembea wanakuwa wanachekesha. Jaribu manake kufuata kwa njia ambayo mwalimu alikuelekeza. Kaambia sitoki mie kwa mtu yote mwingine. Kama yeye anajitia kama ndo Malik, mwambie salamu zangu sitoki. Mualijina leo wapo wengi, ila mmoja anafanya ilaji, lakini ilaji inatakiwa iwe kwa ruqya shar'iyya, na hii ni ruqya na bwana Mtume imethibiti kwamba kana idha shtaka, alikuwa Mtume akiugua basi anachukua mikono yake na raqa nafsahu binafsihi bimuawwidhatain. Raqa nafsahu bimuawwidhatain, anachukua muawwidhatain zile, qul wallah, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, anajifanyia tiba wa kupuliza katika viganja vyake. Na hii ilikuwa sunna ya mwendo wake mpaka maradhi yake ya kufa. Bibi Aisha mkewe mpenzi anasema hata siku ya kufa kwake alishindwa kuchukua viganja vyake, akawa anapakaa katika mwili wake baada ya kusoma muawwidhataini, nikawa namsomea mimi, alafu napangusia kwenye mikono yake kwa ajili ya kutabaruki. Basi Mtume alikuwa haachi hii ruqya. Kwa hiyo Qur'ani ni dawa, unaweza kumsomea mtu ili apone maradhi yake na akapona, na inafaa kusomewa kwa watu wagonjwa vile vile, na Mungu akiandika taufiki ya kupona utapoa kama dawa nyingine.
alaikum bishifaaini alquran wal asal, jilazimisheni ndugu zangu Waislamu kwa tiba aina mbili. Tiba ya kwanza ni Qur'an na tiba ya pili ni asali. Kisha itakuwa babil amana vizuri kuitaja muawidhataini ambayo ilikuwa ni kinga na dawa ya uchawi aliporogwa Bwana Mtume Muhammad. Kadhia ya kurogwa Mtume imekuwa kadhia kubwa ya jidal baina ya watu, na watu wengine wanachukua ni sababu ya kuonesha kwamba kuna udhaifu katika Uislamu au katika riwaya ya hadithi hii au daraja ya hadithi hii. Lakini kihakika hasa kurogwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kunathibitisha utume wake, na wala hakuondoi ile sifa yake ya kuwa maasumi, na vile vile inaonesha ni ikramullahi ala nabii, na inaongeza nguvu katika umaasumu wa Mtume. Ile kurogwa na kuja hizi muawidhataini kuwa ni kama dawa. Mwenyewe sallallahu alivyokuwa mwili ni kama mfano wa maradhi mengine yoyote yameingia, na uchawi unafanya vitu kama hivyo. Alkasal, unaona uvivu katika mwili wako, baadhi ya mambo huwezi kuyafanya. Na sasa Mtume sallallahu akawa anajiuliza, mwisho akaja malaika wawili, mmoja kichwani kwake, mmoja miguuni mwake, akampa tiba. Akamwambia Aisha, laqad istaftani Allah, Mwenyezi Mungu ameshaniletea fatwa katika mambo yalionisibu. Nini? Akamwambia rajulani, kuna watu wawili, ahaduhuma fi ra'si wa thani fi rijli, mmoja kwa kichwani, mmoja kwa miguuni. Mmoja anamuuliza mwenzake, ma bir rajul, huyu mtu ana nini? Akasema matbub, kuna mtu amemroga. Man tabahu, nani? Labid ibn al-Asam. Yuko mmoja anaitwa Labid ibn al-Asam, Yahudi. Kamroga vipi? Fi mishtin wa mushata, nywele na kitana chake wanatumia, wamechukua nywele wamefungia, wametupa katika kisima, wamevivia, wanakupuliza katika vifundo, wakamroga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema nini dawa yake? Wakampa muawidhatain, aya 11, kila aya moja ikisomwa nafunguka kifungo kimoja, na akapelekwa mahali ambapo marogo yametupwa, ilikuwa ni kisima kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kifukiwe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hii ni dawa kwa umma wa Kiislamu jamia. Leo ukiwa unaona kwamba kuna mambo ya uchawi na uganga na marogo, una haja ya kutafuta na uchawi mwingine ukazidisha, sababu leo katika matatizo makubwa ya umma, shirki na ushirikina mitaani. Shirki ya ushirikina, pita katika barabara zetu hizi utaona nazi zilizovunjwa, mayai, tena sehemu zile njia, huku kuna njia panda wanasema, ukifika katikati utaona watu walivyovunja manazi yao. Nini? Kaambiwa huko na mganga, wewe ukitaka ufaulu kavunje nazi hii katika njia panda. Samaki anachukuliwa changu, watu wale wanamchukua, wanamkafini, wanamfunga na kitambara kama maiti, na wengine wanamsalia 4 takbirati, anaenda kuzikwa Mwanakwerekwe katika kaburi la mtoto mchanga. Nini? Nataka mali. Wengine naambiwa mchukue mwanao mpoteze, mtoto anapotea. Mtoe mwanao kafara, natolewa. Mtoe mtu wako kwa karibu, natolewa. Yote hayo eti apate mali. Na tunamuuliza sijui kiasi gani amepata? Hakuna kiasi gani mtu anapata isipokuwa shirki. Na Mwenyezi Mungu sema, man yushrik billah qad harrama Allahu alayhi aljanna, yeyote atakayemshirikisha Mungu ni haramu kuingia peponi. Haramu. Leo maradhi makubwa ya ushirikina, kitu chochote mtu akili yake inampelekea, nikienda kwa mtu fulani mambo yangu yatakuwa sawa sawa, na kwa huyo mtu akienda anagombanishwa na watu wengine, fulani anakuroga, fulani anaroga, fulani hivi. Lakini aya kubwa za kuondosha marogo na uchawi, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizisoma, na marogo na uchawi wote ukaondoka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo biidhnillah tabaraka wa taala tumechukua katika aya mbili hizi, suratu Bani Israil na suratu Nahli, na shifa mbili hizi inshallah tuzitumie. Na haina maana kwamba kutumia shifa hizi tena mtu kuanzia leo asende tena Mnazi Mmoja hospitali au Mwembeladu au usifanye tiba yoyote, lakini mimbabi aula ni mafundisho ya Mtume, na mafundisho ya Mtume ni aula zaidi kuchukuliwa, na tuoneshe kwamba kuna hazina kubwa sisi za tiba ya asili tumeziacha, na ni sawa tukizurudia kwa ajili ya faida ya mili yetu na nafsi
nafsi zetu na watoto wetu. Inshallah kesho tutakuwa tena na darsa hapa hapa, nafsi zikiwa hai. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma astur awratina wa amir rawatina waghfir dhunubana wa tawalla umurana wa hassin khalasana wa fuk asrana wa ballighna ma yurdika a'malana واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف